tulirudi nyumbani, kila mtu amehakikisha kwamba ile maji anakunywa nyumbani kwake ni maji ambayo imechujwa. Kuna dawa inaitwa Aquatop. Kama hakuna nyumbani kwenu, ziko kwa hospitali. Mwelewa, mtu akitumia choo anawe mkono na sabuni. Kama ni chakula, usikule chakula ambayo ni baridi. Kule chakula kule hapo. Ya tatu, weka mazingira yako usafi. Sisi tumaye kuko na tabia ya kutoa chafu kutoka nyumbani na kumwaga kwa barabara. Tunawaomba mweke mazingira yenu safi, chafu mweke kwa gunia, msimame kwa raha. Kaunti wanaoonyesha taarifa ambayo kazi yake imetokea katika kituo.